upande wa dawa wabadilishe. Hii dawa iko ifanye kazi. Maana yake mpaka aguswe mdudu ndo anakufa. Sasa akiwa mle chini mwenye majani ilikuwa hawezekani kufa kabisa. Unapoondoka na mwacha anaendelea na shughuli yake. Kwa hiyo sana sana kwa upande wa kilimo hiki dawa ibadilishwe. Iwe ya yaani ya harufu yake imuue mdudu, sio kama mpaka kuguswa.